Mimi najua nikikuja hapa utakosa. Ujamaa hawezi kubali mimi ni chapwe ni kama. Ah, vitu huko. Sisi tutakuja hapa na tutaongea. Na nimeombea William Samoe Ruto. Mimi sikuogopi. Mimi nimelala Nairobi area. Nimelala Pangani. So sikuogopi. Kile naogopa ni moja tu. Naogopa 16%. Na naogopa hiyo 1.5 hiyo umepunguza percent. Na naogopa hii njaa umelimbukiza kwa wananchi. Mimi saa hii niko na watoto watatu. Hawa watoto watatu ndio ni manager wa kule na kwanga nimesweat sana. Na kazi yako ni kutenga. Kutenga na kupora promise after promise. Na Joho alikuwa ametuambia unaitwa promise after promise. Alikuwa kuja kujua kweli wewe ni promise after pro. Na Uhuru Migai Kenyatta akatuambia Raila Molo Odinga anakimbia akienda hivi. Mwingine anakimbia akirudi nyuma. Wewe kitu umefanya kufanya hiyo promise hiyo maneno ya Uhuru ikue sawa. Unakimbiza ukipeleka Kenya nyuma. Uhuru aliacha shilingi ya Kenya ikiwa 118. Umepeleka shilingi ya Kenya iko 139.22. Hata Tanzania inabaki Ukraine. Unaona? William Samoe Ruto hatukukuchagua usomee US. Hatukukuchagua usomee Russia. Hizo nchi zote. Sisi tulikuchagua ufanyie wananchi kazi. Okay. Kwa mimi sikukuchagua. Na tumesema hapa uko hapo kisheria. Sheria ya Kenya ninakuweka hapo. Lakini tunajua president wetu ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga. Na deputy Martha Karua. Na akiwa na co-principal Kalonzo Steven Musyoka. Na akiwa na mwingine anaitwa Kioni. Kioni. Akiwa na Wajakoya. Wacheni kutupeleka kututuliza. Wananchi tunataka revolution. Sisi saa hivi mimi sikule mkate kwa nyumba. Wacha vile wewe anakuwa anasema oh tunaweza amua kusema tusikule mkate. Mimi saa hii naamuka pale kwa soko natafuta nguashe. Nguashe nakula asubuhi, nakula saa 7, nakula jioni. So hiyo mambo na mkate na tax William Samoe Ruto ungeeka hata jana. Mkate zote weke kwa. Mikate nyinyi ndio mnakulanga. Hawa mahasula usahi unawaita mungika wakuli mkate. Ukiangalia kwa hii kiwanja pande mzima. Siku za Uhuru ungepata hii crowd. Watu walikuwa wanaenda kazi. Saa hii watu wanalala hapa. The Uhurus. Tunakushukuru. Na nataka tuambie William Samoe Ruto. Hawa tu wote usione kama wajasoma. Na hatuwezi kula mjengo sisi wote. Sisi kuna wale wako na madiploma, kuna wenye wako na degree hapa. Na sisi tumesomea vitu tofauti. Usituletee mambo ya mjengo. Thika Road imejengwa na watu wa mjengo. Wale zaini mabonyenye. Si bado wengine wanatembea tembea huku. So William Samoe Ruto wacha kututisha. Na wacha kushika vijana wa Azimio ukiwanyonga. Sisi ukitaka kunyonga kuja nyonga hapa vijana wote saa hii. Na nimekuambia tena narudia. Ukiwa baba wa nyumba haustahili kuambia mtoto wewe ni baba. Haustahili kuambia bibi yako mimi ni bwana. Ukiingia kwa nyumba na matendo yako utafanya mtoto akuite baba na mwingine akuite bwana. Ruto wacha kutuambia wewe ni commander in chief. Sisi tunajua wewe ni commander in chief. Usiturudie kutuambia Kindiki wakati Kindiki wakati watu watakuwa nashitakiwa William Samoe Ruto kulingana na judgment ya mahakama hata pelekwa kotini. Lakini Kindiki tutakupeleka teketeke na tuenda tukufunge na wacha kiti ya kwanza. Nimekuambia tena shika William Samoe Ruto uweke ndani akae na Makenzi waje kutuzungusha. Moja. Kuna jambo huwa najiuliza Kenya hii. Kama tuseme kama ni William Ruto. Si sahi ndiye president. Ajue ile mambo watu wadogo wanatakaga na hata watu wakubwa. Kwa sababu wakati analipisha kila mtu. Kama juzi nimesikia gari imepita na hapa chini karibu Kedhurai 45 hapo. Wakuwa wanasema ati hata kama wewe ni wewe unauza mboga nataka utafute license. Usizuguli wako na kanjo. Yule mtu anauza boga saa hii na unaona hata wewe unanunua hiyo boga siku hizi iko na bei kali. Huyo mtu atawezaje kukibiria hiyo maneno? Itakuwa yani mtu hata saa hii nikingangana nifugue kakazi ya kuchoma mahidi na hapa chini itakuwa sasa nianze sasa tena kushughulika license. Kwa hivyo
Hivyo wale watu hakuna kusaidia wanasaidia wa Kenya. Wala kunyanyasa. Hawasaidii wa Kenya. Alafu jambo lingine. Ninaona kwa watu wa kawaida. Kama wewe ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu. Kama wewe ni Mukisi, kama wewe ni Mjaluo, tafadhalini. Nyinyi wenyewe elewaneni kwanza. Kabisa. Mshikanie muongeane kidogo. Unaona? Ndio mjuage yule mtu anafaa kuongoza hii Kenya. Naelewa? Juu ilikuwa ni watu wengi walikuwa wanaongoza Kenya kitambo sana. Na hao watu hakuna shule walikuwa wanaenda. Kuna watu wako na akili mingi. Na watakikani kwa serikali. Na sio serikali hii. Serikali hiyo tutaki hivyo. Na jambo lingine, serikali ni sisi. Tunakuchagua ufanye vile tunataka. Tunashirikiana. Tunaongelea hiyo jambo. Alafu tunahakikisha hiyo jambo. Unaelewa vizuri. Tumekubaliana sasa kama wewe ni Ruto unaenda kutufanyia hii. Kama wanasema wanataka nyumba za bei rahisi. Watengeneze nyumba za 500 na nyumba za 300. Mtu akaile nyumba anaweza kulipa. Mambo ya kuara inje itaisha peke yake. Unaona? Tunaelewana? Sio watu wengi wapendi kazi. Kazi inatafutwa inakosa. Wenye wako na hizo makazi zinawasubua. Unaona? Kwa sababu ya baikali sasa uga ikitoka tuseme sukari peke yake. Kuna mtu hawezi kunywa chai bila sukari. Alafu unapata sukari atini 200 na kama karibu 50. Unaona? Sasa huyo Mkenya itabidi akose kunywa sukari. Hata aenda hoteli juadai kukunywa duniani ya bei kali. Unaona? Hiyo mtu ataishi bila kukunywa chai. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa hawa watu mnaona wako na magunia. Wakati nilikula na kazi nzuri. Walikuwa na nilikuwa na wakusanya pahali na wapatia chakula. Na wapatia kitu ya kukula. Na watafutia pahali wanakula na wanakunywa. Wakati waliniona walikipia sana. Juu tumekaa without meeting. Sasa kuniona wakanikumbuka. But right now, sina kitu ya kuwapea. Mimi nasikia kama chozi, nikijua ya kwamba. Mtu kama huyu, unaona vile amevaa. Lakini ako na akili timamu. Watu wengi wako hivyo. Ako na akili timamu, kuliko mwenye ako na suti. Mimi nikiwaangalia hivi nasikia tunaambia Mungu. Si afadhali Mungu wangu, ukichagulia. Serikali ya akina Uhuru na Azimio na Raila Amara Odinga na Mawa. 6000. Yaani watu kama sisi tuko na utu. Ati tunaweza funika uchi ya hawa watoto. Sasa zile hawa watoto wanalia hawa watu kama hawa. Na ni watu wamesoma. Ni watu wamesoma wakasoma. Mimi niliangadifu mfua nililazimishwa. Mimi nililazimishwa. Wakikuja wakinililia na sina kakitu. Nasikiaga machozi ndani yangu. Lakini kuna future. Education is the key. Mwamu naniombea. You don't know. Ni kweli nililazimishwa. Sicha mtu. Hawa naweza kumaliza. The same same God. Mimi nililazimishwa. Amenibariki wakati nilikuwa nazo. The same same God. You don't know for tomorrow. Ni mimi tu nitakuja nimwambia watoto wangu kama bereni. Kucheni tukule na tukule. Kwa hivyo sijamtupa. Unachua hivyo. Ni kweli. Mungu ambariki. But another strong message yenye tunasema.